pas mis chinois, voilà, faut que je sois confiné, n'est pas les bons étés. Ah, ah ouais, mais dis pas ya. Ah ouais, tous les fois, oui, je suis pas pour le même. Hein? Yine, yine mfumine kunchangano tu wanf. Kulia kunu mayaza mimu. Wanf. Noti ifi mwadele ila kuno. Noti ifi mibili senu mwa kwa tesha nsala. Ifuanga ni kumiensu imwe kukwipa ya mtu wandi. Ha? Kukwipika itiko kupika kuna fionga. Ha? Ilo tuwa kulia. Ilo mwamulia. Na umfua. I think mwune pini mwatampo kunchiba na mbelo mwale koku mbelisa. Ilo nga niwewe ndela nda ulete ya nefi juka. Kutina kutova. Na haba nubiba mwena. So efe mwamfu. Ine muno na sefo ndefo watapane ui ngalandako. Ina ambila se mtaun. Sasi kwa nakuno kwenye kugeto kumitoa ama pi. Tapane ui ngalandako ya filifion. Sefo tofu makapili. Walikusha kapili wa waleo kapili. Wawo kapili kuno nani. Eko na kulila neshi noko wa mpelele. Ine ine umpo mtu wanjati. Rango. Na mbali yadi. Iti wakunyela kwae. Kati nyo waipewa mailoni. Nomba. Neri wedi mo. Chakusungusha. Wonse batatu iwe. Hey, big man. Wonse bari vana. No mama kwa ni sasa ni yo mu bidi ari mapaka. Wai pusha taru vile. Wonse na ramie beti atike. No metondero mbako fe matwi. Fuile na mieva. Echo bantini na.